malaku mauti na yule malaika wa mauti na yeye vile vile kila siku ikipinduka, yandhuru fi wajhi kulli wahidin, anaangalia kwenye uso wa kila mmoja minna, miongoni mwetu binadamu, kulla yawmin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano. Mara tano siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake yuko katika sakarati al-mauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malaku al-mauti kishafika, Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malaku al-mauti. Alolifanya, alimuomba malaku al-mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malaku al-mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malaku al-mauti akamjibu Mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rasulullah, fid nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hani babaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe aliyomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kusali au bado? Akenda kusali, sura yake ina alama maalumu, wanamjua kisha sali na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakusali, wanamwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa, lakini wanashitati nashta, na vile vile ninawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammadi wewe wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguzwa moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali na waja wema wa Mwenyezi Mungu. Malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema, salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu فابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ونايندوا بأمب نملايكا وموتي كسورا بالمبالي نكتبيا بالمبالي wako wanaoendea kwa ghadhabu na wako wanaoendea kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yandhuru fi waji kulli wahidin minna, hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kulla yawmin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema ya arifu kulla wahidin minna,
anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi sisi. Wakad dhakaru, watu wa tarehe na watu wa tafsiri za Qur'ani wametaja, anna malaka almauti, ya kwamba malaika wa mauti, kana sadiqan li Sulaiman, alikuwa rafiki kipenzi wa Nabii Sulaiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyyina as-salatu was-salam. Wa kana yujalisuhu, alikuwa malaika almauti anakaa naye Nabii Sulaiman kuzungumza naye, na akija anakuja mutamathilan, hali ya kuwa amejimithilisha, min suratin jamilatin, katika sura iliyo nzuri ya binadamu aliyekamilika, hana dosari yoyote ile. Fazara Sulaimana, malakul mauti akamzuru Nabi Sulaimani dhata yaumin, siku moja, ili kuonyesha kwamba anamjua kila mmoja kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Kaja kumtembelea Nabi Sulaimani malakul mauti. Wakana ahadu wuzarai Sulaimana jalisan maa Sulaiman, na akawa mmoja katika wasaidizi watu wa chini yake. Maana Nabi Sulaiman alikuwa almaliku annabii, yeye ni mfalme na wakati huo ni mtume vile vile, aliyekuwa chini yake miongoni. Falamma nqadat ziyaratu malakul malaki almaut, ilipomalizika ziara ya malaika wa mauti kwa Nabii Sulaimani, kaaga pale kana binadamu kamili, kwamba asalamu alaykum, maa salama, anaondoka yeye. Qala alwaziru li Sulaiman, akasema yule waziri kumwambia Sulaimani, man hadha alladhi kana yajlisu thumma sarafa, ya Nabii Allah, ndo nani huyu aliokuja hapa akazungumza na mikwenda zake sasa hivi, nani huyu ya Nabii Allah, naomba unijulishe. Qala Sulaimanu, wa limadha, Nabii Sulaiman akamjibu yule waziri wake, kwa nini tasalu hadha sual, unaulizia suala hili, ayuhal waziru, ee waziri wangu, kwa kitu gani? Qala, akasema waziri, liannani raaituhu yanduru ilayya, kwa sababu yule bwana mimi sikufurahikiwa naye, nimemwona ananitazama mimi kama ananidai, ananitazama juu halafu anateremka chini, kisha ananichungulia kwa upande huu, kisha anakaa kwa hivi. Ndio nini mambo yale, nani kwani yule? Liannani raaituhu yanduru ilayya, kwa sababu nimemuona niangalia mimi, nadharatin ghariba, kwa mitazamo ambayo ni ya kigeni, ajiba, tena ya kiajabu. Qala Sulaiman, Nabi Sulaiman akamjibu waziri wake, innahu malakul maut, yule ndo malaika wa mauti wenyewe, ukisikia kuna malakul maut ndo yule. Basi ala fardadat asabu lwaziri, vikaanza kutetemeka viungo vya waziri yule, kuanzia miguu mpaka midomo, kama baridi kali kapata. Watafakkakat auswaluhu, viungo vyake vikajiacha, hajiwezi, miguu haishiki, ganzi miguuni. Kinachompitikia pale kichwani sasa, limadha yandhuru ilayya hadhihi nadharati, kama ni malaika wa mauti, mbona kanitazama mimi kama vile? Pale pale akamwambia Nabii Sulaiman, astahlifuka Allah ya Sulaiman, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, ewe Nabii Sulaiman, sisemi kwa maskhara, na hapa kwa yamini, unitekelezee jambo langu. Antaamura riha, uamrishe upepo ya Nabii Allah, ambapo wewe umemilikishiwa upepo huo, unaosarifu utakavyo. Upepo upe amri, antahmilani, uje unichukue mimi, ila biladi lhindi, niondoke hapa katika nani, Madinatul Qudus, nende zangu mpaka India sasa hivi. Faana, kwani hakika mimi, la utiku, siwezi,
an ajlisa fi biladin, kukaa katika miji ambayo raaitu fiha malaka almauti, iwe namuona malaika mauti. Hapana kabisa, roho tamu we. Hakuna hata mmoja asiyogopa kifo. Kifo kinatisha, kwa maana mtu hajijui ataangukia wapi. Kinatisha kiasi ambacho hata mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatamannayanna ahadakumul mautu lidhurrin nazala bihi, kabisa asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya dhara ambayo imemteremkia. Akaona balaa gani ili bora nifilie mbali mimi, asitamani hivyo. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hapana budi, lazima afanye hivyo, kuyatamani mauti, basi labda aseme, falyakul, aseme: Allahumma, e mola wangu, ahyini, nihuishe mimi, idha kanatil hayatu khairan li, pindi itapokuwa uhai ni bora kwangu, nitaufanyia ibada, nitafanya istighfari, nitafanya mema, niongeze thawabu, nipe uhai kama huo. Watawafani, na nakuomba unifishe Mwenyezi Mungu, idha kanatil wafatu, lakini itapokuwa mauti hayo, khairan li, ni bora kwangu. Kama nitapata mauti ambayo nitapata msamaha, nije mbele yako Mwenyezi Mungu umeniridhia, ama hayo mauti nayataka, lakini kama hapo bado sijapata, basi bado nipe uhai mpaka niengeze thawabu zangu, mpaka uniridhie Mwenyezi Mungu. Kala Suleiman, Nabii Suleimani akamwambia waziri wake, nikiuambia upepo ukuondoshe hapa, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, uende zako bara Hindi hivi sasa. Wa hal yughnika hadha safaru, itakusaidia we safari kama hiyo, an qada'i llahi, kutokana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na maamuzi yake aloamua, idha kana qada'u llahi, ikiwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kad halla bika, yamekwisha kukuteremkia wewe. Fikiri kwanza uzuri jambo hilo. Kala alwaziru, waziri akasema, unashiduka billah, na kuwapia tena kwa Mwenyezi Mungu, ya Nabii Allahi Suleiman, anta amura riha, uamrishe upepo niondoke pala hapa mimi. Sijui safari akija hapa atanitazama vipi, au atachukua action kwangu tu. Pale ndo kaniangalia vile, lakini pengine sasa hivi atarejea yule. Na kirejea, sijui hali yangu itakuwaje. Basi nakuomba ya Nabii Allahi, uamrishe upepo, antadhhaba bi ba'idan, uniondoshe mimi kunipeleka mbali, ila biladi lihindi, mpaka miji ya bara Hindi, wa tahta ilhahi lwaziri, na chini ya kushikilia kwake waziri huyu. Ilibidi Nabi Suleiman, asdara Suleimanu awamirahu, akaanzisha Nabi Suleiman amri zake pale, ila rihi, kulipelekea upepo. Upepo ukaja, fahamalati lwazira, upepo kamchukua waziri, kama mzingo anavyosema Nabi Suleimani kwa upepo alikuwa. Wasakharna lahu riha, tumemdhalilishia upepo, tajri biamrihi, unakwenda chini ya amri yake, rukhaan haithu asab, yani kwa ulaini, hauna ugomvi, popote anapotaka Nabi Suleiman namfikisha. Waziri kapelekwa ila biladi lihindi, mpaka bara Hindi, kateremka pale, kashapumzi, alhamdulillah. Kukaa kule tena balaa kubwa ilikuwa. Wa baada an wasala ila biladi lihindi, baada ya kufika waziri wake Nabi Suleimani mpaka miji ya bara Hindi, jaa malakul mauti ila Suleiman, yule malaika wa mauti kamjia Nabi Suleimani kule, zairan, hali ya kumtembelea. Wakala, alipofika akasema kumwambia Nabi Suleiman, laqad ajibtu, mimi nilistaajabu nilipokuja pale pahala, indama raaitu hadha rajul, wakati nilipomwona yule bwana umekaa naye wewe, indaka, mbele yako, fi hadha almakani, katika nafasi hii, lianna Allaha amarani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kesha nipa amri, biqabdhi ruhihi, kwamba nende nikaichukue roho yake, fi biladi Hindi, katika bara Hindi. Mimi kufika hapa na mwana yuko hapa katika biladi al-Kudusi, da, nimepotea mimi au amri zimekuwaje? Ndiyo maana mnacheki pale, ndiye siye, kwa kuwa ndiye na mimi hanipotei mtu,
na ninawajua zaidi viumbe kuliko watu wanavyojua watoto wao. Falamma raaituhu jalisan indaka, nilipomuona yule bwana amekaa mbele yako, ajibtu, nilistaajabu sana mimi. Wakultu, na nikawa najisemea kimoyoni, ya rabbi, ee mola wangu, laqad amartani biqabdi ruhihi, huyu mtu umeniamrisha niichukue roho yake, fi biladi lhindi, katika miji ya bara Hindi, fama ladhi jaa bihi, mbona amekuja, kitu gani kimemleta hapa huyu, fi majlisi Suleiman, katika majlisi Suleiman, fi madinati lqudusi, katika mji wa Quds. Falamma hana waktu qabdi ruhihi, lakini ulipofika ule wakati hasa aliyotumwa yule malakul mauti kuchukua roho yake, anasema dhahabtu ila biladil hindi, nikasema mimi sifanyi makosa, lazima mimi niende katika miadi ile upande mola wangu, nikaenda pale, ndo nimeaga na kwenda zangu kule bara Hindi. Time inazidi kusogea na huyu mtu yuko hapa, nafukuzia kwenye miadi sasa, liunafidha awamir Allah, ili nende nikatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Basi nilipofika bara Hindi, fawajadtuhu fi intidhari, namkuta yule bwana anasubiri mimi, yantadhiru qadha Allah, amekaa kitako bara Hindi sasa, anasubiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Anakimbilika huyo, anawachukua viumbe ndani ya matumbo ya mama zao kule kule, akitumwa afanye makosa kabisa kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema, ainama takunu yudrikkumul mautu, popote mtakapokuwa yatakufikeni mauti, walau kuntum, hata kama mmekuwa nyinyi, fi buruji mushayyada, katika majumba au mangome yaliyo madhubuti, malakul mauti ataingia na bodyguard wamejaa uwanjani pote, na wamelodi silaha zao kabisa kabisa, haingii mtu palepole pale. Ulinzi mkubwa, sasi zinakwenda kwa vyombo vya teknolojia, kila ulichonacho kama kijembe kitajulikana pale pale pazito, lakini malakul mauti atapita pale pale na atafika mpaka chumbani kwenye ghorofa kwa yule ambaye katumwa, na askari wako wamejaa kwenye ngazi, kwenye vyumba, uwanjani na barabarani mote, huko kuna sati kubwa mno, kwenye kila checkpoint watu hawapiti na gari zao, malakul mauti yuko ndani kule, huko watu wameshughulika, wanahangaika kuwazuia watu wengine. Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura An-Nisaa kwenye aya nambari 78. Na Mwenyezi Mungu anasema tena vile vile, wama tadri nafsum madha taksibu ghada, na haitambui nafsi itafikwa na nini kesho, wama tadri nafsun, na haitambui nafsi vile vile, bi ayi ardhin tamut, kwenye sehemu gani ya ardhi itakufia, kule unakokwenda pengine inabidi wende ukalale malaloni pako pale. Qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, Muhammad waambie watu, law kuntum fi buyutikum, wallahi kuhusu la mauti hili lilivyo, hata kama mtakuwa mmekaa mmejipumzisha katika majumba yenu, mafeni yanapepea, ma AC yanakuburudisheni, lakini ukifika wakati la baraza